Good. Thank you. Olege Muroreli, wito hare hale urete na mheshimiwa Hakima ni mama tagine senator wa Kiambu County na niwe wina tikiti wa kiama kia Jubilee kuhoranira gitekeu ikerekare ya keri mweri inyanya atiri senator nituronili ya doamwe kuma Kiambu maage die nasa na marae kiri wago fia odosio weta mutogo liya kuma kaute oraho hile ate mai na metie mutu wago na mage ita baba na marae kiri wago fia na maruga kabini ya mego ya kanina na Kiambu nekejue hali siyasa na hali itaka nagetogo itako integrity hali integrity ya mudu na hali huli wa siyasa digosia na hali gathi ya mudu wakishuka ukireo na ni doigire hedege de metabo ine ukiaria hede shi yode ugedi ukole guru emote igoro umineti uetuwa lile hau na mudu ile meigire hadu hali kutu kwa hishaka mute no juge ya terehe on behalf na no iwa negi watu kwa leti hau kapere ini kire kitu kira atuma uone na dhini wa Jubilee tukeyulia siulia nyigi ni udo waginya mwodole ita independent adhi ato nyako ulia agikono mu adu tashi mwodo niladhi ya kaini miambuti wewe kira kukufia hali nina kwa siyosho nito shambaza bode kwa hika kore gedi na abere mwodo agikoro dale na dadara hata kwekinyera na wamu diade kiuga dhini waka mte ya Kiambu nima tuena uhuru tuena demokrasi na ya mwodo kudura kule kwa dagoji no niede na uma ati todu county assembly mbukoro kimenya ati county assembly nesia higiru hatiri hadu MCA marasha manajate makakani maradu udagate megodi ati mario dege kuruvu ati madi ya kodi efekti mudenyo omwe ni modu rama vagaga todu koro maraika ragadi maika igati ni kiyama maraba udaka kia ole mangiroki kukene kiyama turaika ragadi toki shara wekate nuyo radi yako meza ama vagiate ya merete uwekiwe kate raila nyaroka roshio nika za makadi efekti omwe madhime ya kiro tukovia na niye by the way to drafi daki ya bugiho raka campaign ili diri dilo na kutukovia kutukule maratu walile diri dilo na urati daki ya bukio la kampeni no wabui wagi durai arauga marahe mudo uge ati todo inyue mutikula to graudine muroneka nidare uhede ya kampeni uge murata wabui wagi durai na mudo ya rekira kabili diuti da gemuwa ta mwanya abede mwaka idio mwono mwelene era mwoi idio mwono ni udo ahoi koro kiri mwoli wakura wakiabu na mwikali wakiabu na oro mudo ena hakiyama woni make na kuligana na kutaliria kulea data aliria mawira ma senator dhini wa kaunte ya Kiambu na dhini wa vuruli wa Kenya wivonde na nigeo yure datara umwe kumwe hali wira wa senator nigo leto ugiuruta throughout na kutiri mwodo ugiwe na record ya kuruta wira uliango leto ugiuruta dhini wa senator na kitu kira kwa wikia fata kwa unirele ni kumenya waheo wira ni adu waheo wira oliku wabi uruta wira ula waheo siasa ilia ingeda kuwira wabui itagituwara adu na abere nishi wana kasi adu agu ituwa ati wadi nakuli hatiri udoweka kwa shwa kwa wadi wati dahali okehura kwa wana kekero kwa ugerelia kwa maodo keruma na kwa wakaka kata tene siasa raho wala siasa jenisitu wa helire leo kibaki ati gire asa ya tarekodi tofauti mwono na leo roi renune uhuru aladhi na opiu atiri siasa nishia kurutawira wa ya waheo nishiko yano deki mwere ni raiki yake na demokrasi ya kuwetu na wakuru wakati haya madha matira toti kire kudinabire na orekezo mesemezi shiga nona wa matagive gimuno ni kutodere liyohoro wa presidential system ya wadhani riu neda shanuka na nega hota gutua itua ulea gadhurana haya emu drogo nera kenani ulea rari ya todwe durarumana na arauga siyasa siyakune machua hili na haja ya kuruma na dhaki rumani laki na mani ya ya ragi mduga arauga kama ule kegwele dhirikari ni lutetewela dhirikari none eketa maudo uhoro wa ukuri ya togu wa matagi ya kuwela kwena international airport isiolo farafara na ija kisiolo la isamis marasabi tuko viginya moyale netuone ya tewela ulutetuwa ni Jubilee ya leto shiro wanyo ike kumafuruli wa nanyukie mduga naki ya kawiga ati ya oyo aletwa magi rekaya ore mrugenda kereto mwaneki wa dania kumanya thona aroga fully support wa matagi igana kwa igana todo wa wiro ria urutete thini wa buge ya senate no wa mudi ya senate ni riri dia da tutiri hena go ni mudu ha urauga ati thutisha
Atevuti ya karaga. Ya tuka ni ya. Agende kwa mwake mita mix and match. Ogiga ate. No, rekegwele. Na nikiwa hivyo daba kuwa mahina maudoya. Gozo mili ya doge dhomo. Na nye gole tuwa gera duwa kia buu. Doe mkua daga mbodo ugetuwa itua limwe. Na ukoro ugetuwa itua li uge. Na ugetuwa itua li uge mbodo atuwa itua li uge. Todo we na umenyo we na information. Information yake wadho. Todo doe dogiwa ni ura dangwa beno dhore kamukua. Kanate huo. Neguwa. Leu. Kile kadege kuwele. Mbodo uwa dhore gati ni breda uhuru. Na nidwe ventura mweda. Netoku muhewira. Na otokoro tukemenya tituwa muhewira. Tumuhewira na tukua turamenya turamuhewira akarute. Tutiramu hea diya hali ya meri tatu ashoke ya tuwa na motion isha impeachment shiri hato nea doa ya neige kule dhinu wa senate neige kule dhinu wa buge doa ya nasa kutiri ya doa ya na waake na todu kura neziri ya mudo ya niwewe nayo nijiraga adwa ito katuwa itua noge tuwa itua ramenyo ratu itua lea furuli uratu itua lea guwa kuwe mwenyewe agakoroni urela uhuru ni mwede ya uramu irani mwede zena kana kanuwa kana nena agoro kana niwelele shii nigo nika zale ukejia hale yale utalirele kana ni wama tagi ukoro ugeta idhiriria kana ni uhuru ugeta idhiriria ugeta idhiriria kana ni dhiri kari yake uredei kiasea hivina abere nikio wana shira wa duti todu nikole kwa duma kiwa hora mwige duti hida uhuru wa raiga te dhulera ya doa kwa dakole tuwa kiwa gunio doa tuhu ni aramenya ulea kuhiana na tuwaliha mwe na doa vya Kenya ode aginya ya marali horo wa duti makio na kugieka kulea kuwa gieka kivaki hidire aigira tamu yake mena doa ya nusumu kate atali na doa bunge atu uraga hatiru duwe kaga ala ukire kuwete hivya dake kamudia hibiri ahigira matu inegane reke neganu akikatu maudutuni in fact record yake vake egeri better by probably more than 30 or 40% koru ali nadu marambo support akiruta wira hidiyo nena adhigalisi yake na mudoe wanu dhumugate datura kamu itagia kioro na mugeka hidiri amba makiruta wira agaruti wira mwaka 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 tutiko shoke uru hau thank you mwishu wa nengu kuchariyo lege tole liria kwa jahau haa ulea president age impeach na todo maide matirato itikiri ya leke gure kere liwa biodhiyo mihango yege kutu kabia nadu wakia bu tumero ratu kwa dagu ikana ligene turagiri ya kubodeka mifago miero nigeza na ngore to girado akiabu na jiragu himono litariri gaya tukinyeria mweri nyanya wa kanana no ginyega to deke chapter jeru ya bino akiabu nigeza maudu mali tukore to tukiuga te turenda guthondeka bi wa county itu thondeke maudu mudu ari kinyage hari akianda ke gonyara kinyerere ni wira wa devolution na ibese ira sirone kana na mudu hata guikara wega mathina mali tuna mu haya chapter jeru ne turenda ri ria sen to kima ni matadi legio muno no wake igwa muroreri ugithigo itua ari kuguna itora na wechilie muno uhoro wa furori nitoko shokera tafalire no vinyanya ginyatha ikomisha hoine jetago kama waka ngethe njoroge wagithiji uka na bishop mark kariuki mutwira fata wa mahoya kuri furori no mbere oni tukwamba kuinirwo ni kura wega traditional group ni akuma kiaba kiabu county thie na mbere na kwirorera Inoro TV.